Hawa wazungu hawezi kuhangaika na huyu mvunja kuni. Kwanza hata wajui kana Nike yao umevaliwa dadeki. Huyu muongo ana mzalao, anakuwa mtu mwenye rofa. Tuwezi kwa Nike kampuni kubwa hawezi kuhangaika na kwa sababu impact yake ni ndogo. Waangalia ile pambano wafiki hata watu milioni 100 duniani. Sasa utahangaika na sio 100, 50 wafiki. Utahangaika na hiyo kitu takataka. Nike wanaangaliwa na watu over 1 billion bana. Huwa ameona kama chale tu kwa kufanya uchale basi. Eti viatu vilikuwa vinamfinya ndo nikapata enka. Sio wote tunabanaga na viatu na vaa, lakini ndo upate ufinyo. Viatu vinafinya mpaka upate enka. Viatu vikikufinya basi, lakini haiwezi kuwa tatizo la kufinywa viatu ukapata enka. Uongo wa kizamani huo. Wote tushacheza mpira tulikuwa tunavaa viatu, kuna siku vinakubana, sio sababu ya kupata enka, vinakufinya. Tunasema kwamba kapata enka. Afadhali angesema angepata lenge. Vinaenka na kiatu kukubana wapi na wapi. Pumbavu mkubwa. Amenitoa mood, yani nimezidi mind leo. Na watu waongo katika fighting, katika michezo siwapendi. Unaenda kutuongopea eti viatu mara begi. Kwanza Ulaya mambo kupoteza mabegi, begi kutoka Ulaya Marekani kapotelee Uingereza. Washavuka huko. Hiyo ndege za kichupli, ndege kweli washavuka mambo kupoteza mabegi. Vitu digital sasa hivi.